Nimegrow ya mkuru margo ine iko sombi sema lakini ya mkuru nimecheza ball Kerigan ile tona ya mkuru shule za mkuru za sister nimecheza Weche Cup but memory yangu poa ni nikicheza hizo tona za sister za Kerigan mkuru tukishinda tulikuwa tumeka bila kuishinda mkuru alikuwa anatufunga sana shule yetu senti tulikuwa tukiwafungwa mimi nalia tukiwa mdogo sasa niko ga inaniumiza mbaya so ile siku tulishinda ndio nilifurahia sana wanapenda ball sana nilikuwa naona ni kama hatufai kushindwa nilikuwa najituma sana sasa nilikuwa naona yani kushindwa ilikuwa ni kitu bigi sana kwa nashindwa mimi nalia na chikelewa naona hapa ni no lakini ukigrow na kuja kujua ilikuwa ni passion nilikuwa nayo sana. Vile nimeanza class 8 roba akanichukua ndo nilijua naweza cheza ball nifike mbali. Morris ndo Morris alikuwa anamwambia juu yangu akuja ni watch akuja ni watch. Siku moja I think tukiwa Arshia akapitia akaniangalia akani like akanipeleka kama shule. Hapo ndo kari yangu ya football ikaanza kuishi. Hiyo timu ilikuwa na talent bigi, ilikuwa na wachezaji wengi wazuri sana. Mimi, Wanyama, Mike, Morris, Aswani, ilikuwa na timu kali mbaya. Wengine hawakumake it lakini ni part of life. Ilikuwa ni kama family tukiwa hapo kamu, watu walikuwa mabeste. Think bado watu waga na Julia na Ali tukipatana. Na hiyo kushinda hiyo nini pia ilikuwa poa sana. Kushinda hiyo nini ya huku kushinda na Ashoko na Kuru na Mombasa wao walitupiga. Hiyo ile penka tukiwa kama tulienda tukacheza FC nikicheza game yangu ya kwanza Ghost akaniona akaniita Tusker akaniita national team tulikuwa nafaa twende Egypt kucheza LG Cup hatukuenda. Ndio nikarudi nikasainiwa Tusker. Sikuka sana hata Tusker kama mwezi moja ama miezi miwili. Ndio nikapata trials ya kwenda check your most. Nilikwanza nikienda huko Robal kwa amenibaya nini nyingine ref. Koti. Niambia huko kuna baridi hata kwa ndege sijaitoa. Sasa vile vile nifika kwa airport, nasikia. Kwa airport ndani unajua bado kuna joto. Sasa mimi nikaitwa nikasema huko hakuna baridi. Kutoka nje kidogo, nilirudi ndani mbio. Ile baridi ilinigonga. Trials zilikuwa poa. Wiki moja mimi nilikuwa nishambio ndasainiwa na nilikuwa nimeenda trials ya 1 month. Ikabidi nimalizie hata tukicheza friendly na Slavia Prague walikuwa wanataka mbaya kunisign na sikuwa nimesainiwa bado na Moss. President wetu akakataa. Bado akanirudiaga Slavia ile time akicheza Champions League na Arsenal. President wetu akakataa alikuwa tu anasema hata niuza Chelsea. Ilikuwa fan wa Chelsea. Unajua hiyo timu yetu hiyo Siad Moss ilikuwa hiyo mdosi wa Chelsea. Alikuwa anamwakia. A club ilikuwa hiyo Peter Cech but yeye alikuwa anamwakia so walikuwa mabeshte sana. Alikuwa anaona ni kama hata niuza huko. Nili settle poa juu nilikuwa na nilipata Faransa fulani hapo wa black walikuwa wananiangalia sana walikuwa wanaitwa Mendy watu walikuwa wanaitwa Mendy walikuwa my brothers na kulikuwa pia na mgana fulani alikuwa yeye shaka huko karibu 10 years anapika mbako ugali sijui anatoa wapi unga lakini ugali fake inabidi tu unajikaza una settle juu kwanza grau zao unajua ni poa so ile ball ina move haraka haraka si kama huku. Huku labda tuseme ground mbaya lakini huko ball na move haraka haraka lazima ukue rada ukue yani ujiweke tu ile umta yani uingiane naye utadusa nini. Mimi ile kitu imenisaidia kwa kufika check ni bidii kwenda hiyo road
nilifika huko check nikaona level ya football iko juu na ukirelax kidogo utapata umerudi chini. So nilikuwa nakujaga najituma ndio nifike mbali. Sikuwa nakujaga tunaenda out nini. Nilikuwa nakuja najituma na piga mazoezi. Nilikuwa hiyo time nilikuwa naambiwa naenda trials labda team fulani, ukirudi unaenda trials team fulani, so uwezi kuja kama kuhudu, lazima uko umetrain kidogo. Hiyo time walikuwa na nini, nilikuwa na noma na most mpaka nikakata kucheza. Nilikuwa nimepata team nyingine kutoka nini huko Arabu. Ashdod. Walikuwa nataka kunisign, wakakataa. Nikaenda ngambako kwa trials. Nikakuja, nikapata malo akanipeleka Kuwait. Wakawaambia ambako anisign miezi sita na 1 million nini euro. Wakadinda. So nilikuwa na noma nao na contract yangu ilikuwa inaenda kuisha. Sasa hivi mimi nilitoka Kuwait kurudi, nikapata wame forge signature yangu, niko na contract nyingine tena ya 5 years. Ndose hapo mimi nikakata kucheza, akasema ni sawa ndakupeleka trainers on loan, ufikirie kwanza. Hiyo naweza sema nikitoka hapa nikienda Vietnam, nilikuwa pia nimeendea ganja. Unajua Vietnam pia wanalipa watu poa, but hiyo time nilikuwa nimetoka kwa injury. Nimeadweight, unajua vile nilikuwa nimefura, nimeadweight. So nikifika huko, unajua Vietnam wakisikia mchezaji ametoka Europe, wana expect kwa ni mchezaji mkali, but mi fitness level yangu ilikuwa iko low. Bado ndo nimetoka kwa injury. Nikafika huko wakaniambia, itabidi uende Kenya, ucheze, utafute club, ucheze kama 6 months, urudi. Mi nikakuja Gor, nikacheza Gor, ikanibamba. Nilikuwa na nini ya kurudi, hata sikurudi. Nikakaa huko. Wachezaji wakipata ma manager ma agent wanafaa choose wisely. Hiyo ndio kitu inatuletea down. Unaweza pata umepata kama team fulani inakutaka, lakini wewe kwako itakuwa poa, lakini yule mtu mwenye anakusaidia anaona ni kama atafaidika, anaweka anakukazia yeye juu yeye anataka ile pale yeye atafaidika na ufaidike. Lakini sasa mimi yangu naweza sema most ndo alini kwanza au ndo alini waste sana kwa career yangu. Juu nilipata mpaka trials Newcastle, lakini sikuwa yenda. Juu president wetu alikuwa yani ile ananipenda kabisa, ananiambia wenda kuuza Chelsea wewe. Hakuna timu nyingine nataka kupeleka nikuuza, ni Chelsea tu. Lakini sasa noma. Ranking yetu kufika 67 ile time ya Kimanzi. Hiyo ndio ilikuwa time yetu poa, mchezaji angetoka aende acheze England. Hiyo ndio memory poa na national team. Tukiwa na Kimanzi tulikuwa na team kali, tulikuwa tunapiga ma team. Sijui nini li happen, Kimanzi akatolewa ndo Anthony Hea akaletwa tena tukaanza kurudi chini. But hiyo time ya Kimanzi, but I think national team shida yetu sana ni kuchange ma coach. Unapata kocha amekaa miezi sita ametolewa, mwingine tena anakuja na wachezaji wake. Hiyo time Kimanzi angeachiwa team, I think ingefika mbali. Malo, Mariga, Deno, Mugabe. Lakini mtu alikuwa ni sana ni Malo juu pasi zilikuwa zinafika haraka haraka. Naweza sema national team ndo nishaicheza game yangu poa sana kwa game yangu ya national team ndo game nishaicheza poa sana. Hiyo bao nilikuwa tukicheza hiyo game, Deno alikuwa ananiambia ukipata bao shoot, shoot, usiogope shoot. Alafu hiyo ikakuja ikapata nimeiflick, yeye akaenda controller akarudisha nyuma, na alikuwa ashaniambia nikipata ni shoot nisikwe na uoga. Nikakuja kaa nimeingia tu na Deno ni machine bana. Ule jamaa ni machine mbaya. Mimi nilifurahi sana kucheza naye national team na nikampatia maasis.
ninakumbuka tukicheza na Nigeria kasa wakina ile time alipromise wa Kenya mkuje baada ya dakika 15 atakuwa amefunga akapita katikati ya ule shitu na ule yobo manzee wanamwangalia hivi mpaka unashindwa nao ndo wabigi sijui kataja pata kama Deno atolunga na try ni bidii tu. Ronaldinho alikuwa skillful sana, alikuwa anafurahia sana vile anacheza, yani huwezi boeka. Target yangu ni ku motivate vijana wadogo, na hapo ndio nataka nianze career yangu ya coaching. Hapo ndo career yangu ya coaching yani inaanzia polepole nikipanda. Naweza kuwa najituma times 10 vile sikuwa. Yani naweza kuwa ningework hard sana. Ningework, ningetia bidii sana. Sikufika pale nilikuwa natarajia. Na yani ball ni kama imenisaidia na ikanitesa. Ball imenisaidia sana, imenitoa mbali. Lakini haikunifikisha pale nilikuwa natarajia, lakini nashukuru. Tona nimeka South B Pachuko Boya Cup. Tulikuwa tuna target ball ya mtai rudi kama kitambo vile ilikuwa. Si hata ukiangalia mtai wa South B, South C, hizo side za huku za South. Labda wachezaji wawili Kibwage na Dunga na wanacheza Premier League. Hatuko kama kitambo wachezaji wengi wanacheza Premier League. Hiyo tona ina target ball ya mtaa irudi juu na isaidie. Yani isaidie pia mavijana wengine wenye labda watapata hapo, wanaweza pata hapo timu mavijana mtaa. Coach wangu wa Premier Wambua Robo of course, na pia Ghost alinisaidia. Ghost ndo aliniona mara ya kwanza kucheza FC na Madara Youth, akanika kwa hiyo mini ya national team ndo nikatoka. Mi naweza ambia hivi wachezaji wa young wenye wana grow wafanye bidii na wainvest, wakipata kitu kidogo wainvest sana kwa football. Huwezi jua kitu inaweza happen next. Hiyo ndio kitu naweza ambia, wainvest sana pia kwa maisha yao. Naweza ambia vijana ball ni sport poa sana lina pay, lakini ile kitu tukipataga, I think tukiingia, labda umeingia Premier League unaanza kulegeza. Kitu inaweza kufanya uende mbali ni bidii, bidii, bidii.